Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wakuburi waheshimiwa, tuko Faja Malifu. Mambo Mungu, message yenu yandunuwapesha wai waswili ya salama salimina bati unu message leo samani saba anye intushe swafi message yendi tuone message yendi anye mwana mangu Desire esiku enda vuvuli enda ya kauzia hemaji wanazijomba wala wamziamba roho hapo bande serikali ya hatu. Tiono leo tena la pompi ya mroni wanakwenda urenge maji yabo, wana Islamu inajaliwa ngode yabende arenge pa maji yae harumia. Tiono wa rengwa mabriki na zuma na mbao na mtanga wanondo ndio wa watebar wa wainyumba wa dole bisi tika ujani rongoze paskweza nungo izwe kazi fanyiwa umofatahu wo Junaidi. Parce que Junaidi wende le directeur national eki Fatah wende mera moroni tika ujanje ni mrongoze ni nirongoze ni umru mwoni tena au kasi mamba ini ndongo joja vanuro nunga zendeo na isi chwe mara nure zambi nini ya kila mnizi mku nga mjikontoka nini ma Islamu msubuti mwende mwende mwahime nga mwende mwende mwate baraji wanaja mutio ilo ampebliki ilo pareni mwende mwa wahe nyumba bufatahu au kaizula zilaoni zenongoza la meri ya mwende la meri ya mroni ebalu wa mroni kamchona kwa fatahu gumenywe kariere ya mji mroni wamoro na mjue mreveye alor ila la pompi ya waha onziani anisavidiri yo la pompi ya waha onziani ya publika ni mbunge na droa ya endea renge maji ya woyanu woyulwezi la pompi za mala honi kazitu funksioni. Apo tika ujani wambi yebo mera. Eka urumani ya zali. Au ka urumani. Au demera ya hanyu. Au izo hadisi na una Junaidi. Na patao ni wambi kana. Na mkera adibarusi ma Islamu. Unuti ujirati de rutoa o. Changa mjoka radhi mde saleri hao. Tika ujani wambi yebo mesole mera. Deni mri atoe program. Nga mjojo univeshe za adresi zanyo. Njendo mtia ni mapesa. Nembule ma Islamu. Warhe maji paske mwanja mkona ujwa weshi watina maji. Mwanja mkona ujwa weshi. Omwe mwenje sava. Cha maji charivupa. Charivupa vivo sando. Wakomori. Apo ye nini wakomori na mbwe matuanyu. Lewo bufatahu paske yondo ngoza la lameri. Ye nini bufatahu. Dongo ya lao na lameri. Utikoli nima kafiri, nima volimu, nima sidifu. Nga mnido muswanyu. Muswanyu timwema. Msubuti mwende mwende mwarenge briki. Na zuma. Tika haba juzi makaule shambwani. De juzi mwanamma hangu Desire. Enda vufu. Yangu kechonde anrota anu. Mapisa anu. Inu sisa enrobo fatahu. Ngojujo univesha ya. Eka la meri ya moroni. Nganya bezo na mapesa. Na mnivesha adresa mjumtini yani shtojo. Paske mwa shwen kelke de kœur. Inu 500 euro. Inu 1000 euro. Gamjumbesha ni bwa mera ya moroni, bwa director wa hela meri ya mroni. Kanganya bezo ne mbule ma Islamu, warenge maji. Shaka mjajunda marenge, briki, na zuma, na mbao, mjemwende mwa wahe, mtegoda, mdoli visa ezero hozanyo, neze nafsa mozanyo, na mwone haya. Dari le mwanani bombaja ula. Bofata, tika hambaye mapesa warengwaza zahatu. Wahala watu sirini naona ihurumu ya kutosho. Awenge tika ujani mabiani. Bombaja ula, paske mwisa nda boka mtina mapesa. Na mjeni mnikeni anu. Mlibi wangu hazi wahani bofata hu. Babese ya urenga ukatu utosha naona Junaidi. Paske Junaidi, wasonolek. Fatahu wende mera mroni hufanyo madzia uviyafanya mroni mjini mroni bufatahu. Sha nyinyi mtumele wanibu wakumori. Fatahu na Junaidi wa nruwa himile mwananyao ya ulawa ya hafa. Nisa mpa depitie de kelken. Mie na mjenga mjomnikani tanu. Mjomnikani inu 2000 euro nga mjombeshe hani. Nembule wanansi warume majia hao. Paske mimi dede mnamdo wamebalu. Mwashu nkeke de kuru. Wafata naona Junaidi. Na kama
kujaribu wanrohazi wala meri wa moroni wafataho vehe adresi yaho unere adresi yango ujujo unjabo mdemande ami gamjo akseptea unere ye nuhutine ujo ni wanrohazi wala meri na ubule wa komori wadohu na mamaji woyela wuhuna wopia woyezo wanao bawe kuonu haya wafataho fata renvoye mon ton adresse, je renvoyais ça pour laisser les populations tranquilles. Parce que les manani, voilà un mamion, il y a un jambe en blogo, il m'a bakana tiru, mamin japaro, rumani mru. Est-ce qu'on a quand j'ai mes résozines de soukou gazo, njomba nzali, na soufai djihadi, na ramavani, na fatiumana wanzali, na lukumani wapele jeshi, wanjaikoni, waruliloa na umahatu, wanangamizo wanahatu. Mimi, moi je sais pas. Mimi mitimrumshe wa udola ziwa. Mitimrumshe wa udorema. Mimi timibanunga mwanilozi hakizema na mkomori. C'est là que je rentre dedans. C'est le jour que je le vis gazo, ils ont tué pour rien. Yo deskuna kamera mikabati mdajodo nruma. Wala kabati mdajodo nyefina sene janeme balu mima na mkomori. Ngam. Ole Dr. Misonolek. Vous me renvoyez votre adresse. Vous me rentrez là, vous me demandez, vous m'acceptez. Je me dis aux populations tranquilles. Je me dis à mon cadjou, je suis un dommage. Je me dis à mon cadjou, je suis un wenge. Wenge, c'est pareil. Mais magi, non. Je ne suis pas un haya. Jouzi, tu es un bas jouzi. Et mon amahangu, désirez-vous que vous venez d'aperçoir dans ce jumba wala. Tabo onwana zijomba wakanti ituri. Warenge magari. Nga mdouru umani mabani hanyu. Mwani kwe makamion. No washenji walo soneleki. Wajua mnikene mapesa. Mdoda mote magari mwanda mozo. Nika mtuona ya mtujusa mishipa. Au tujusa majarkani. Lewe nuwe kamemu. Mwende mwende mwemebala. Mwende mwate baraji. Mwadeka mtuta wakomori. Warenge maji. Kuma onvisa lo. Meno. Ivadu nyona jabu hindi. Alor. Wafata. Tikambe mapesa ya juzi ya hemi haji warenga watosi. Na mjomba wa mzee Anzali. Tikambe ya hutoshu. Yalor. Paske sonolek waondoni maji. Fata wende mwenye la meri ya mroni. Lasa. Na mrovo ya dresi mi maskini. Shamiti fukara. J'aime le population. Mi se honteux. Se honteux. Fata hu. Paske zenongo zafanya zila. C'est toi, maintenant j'en ai bien vous parce que tu n'as pas mérité de respect. Gardez pas la dignité, ya Robert Kahn, madame Maïmilia, et les jeshi la jala ou a fait soi. Ma proféré, et mon amant, et moi, et cousin, ou l'aura, ne me rengez, chacun de combattre, n'a pas de gagner les populations alors. Là, je comprends le message fatal. Renvoyez mon adresse. Gamjoujan, ou libre, quand on a manque. Akam joka manki ya mdumisha yeti dolo ni yunga una manki ya mapesa. Wafata una Junaidi. Mito loja hapa nuna mdongoza ninyuwa ili. Wewe Junaidi. Na fatahu. Alori nirongozo wana zijomba. Wadongo hamba kana. Nga mdoga wadongo nipua. Buferme le gwele. Ma shwin fam komorienu. Nga minadrua. Ntunida mriya jane shelezi zeza gazo. Walani wana waikoni mdo ya avu maimileza nungo za gazo zini mwadome mea sababu gazo. Wavuwa siku wajoja ya ula hakibano. Pia ngare da haruma mahakama rijue. Kiki afele ku. Nubesha adresi yao, nubesha mapesa anu. Nuhereye. Ujobu lwa komori wado renge maji urumia ba mandia muka jivyensha watina maji. Pepa paseke eshe toa ya delo. Elezo tro chule fe galer. No, sa marcho pa. Alo, misajini ento vanyu. Nyuanazi jomba maone mewa mwembe iza enziza hanyu. Ninja poro ruma, wakamiti mruma. Minga mruma, shanga mruma, rume jaula ya faranti. Paske mimi, nga mliwa salere, salere nliwao. Yo salere ya fonksonyor. Ya ministeri laba, ti fonksonyori, ministeri. Paske nga mliwa smig. Mimi tiza ya tilele. Se pour cela que je suis là, pour parler. Que il faut pitié les enfants. Parce que wanahangu, maouda mwadzo wadja mwenti ya hangu. Et alors, ni wandumdo mwemabu. Mwambu anga wandwa dongo mruma. Hanga wandwa dongo mruma wadja no no. Jame, mi mrumishe, mitindanibo mwabu mwabure. Mtulozi nkabani, fatu yuanza liye mruhurani.
Chanimisa panu gazo na usiku wa jojo adao la haki. Yopinye handani de mahakama ya gazo. Yesuku nandikandiso himaba norongowa. Yesuku gazo ya uluawa. Yonde suku garanjori juwe. Ki a fait le coup de gazon? Ki a tiré gazon? Gari juwa oke kuyenu nga wandwa ikone wari. Da yesu onti pia gara la launa nzaya. Sha ifori juwe mahakama ya gazo. On n'a pas lâché. Quand on voit quoi, il m'a réveillé. Mkomori, m'gaz djama, namche mkomori. Namjom, il m'a moneche soa chamaore. Douan douache, doua ima koujaye. Eze akiza hao. Nyouan douache wa komori. Moparwa ni fatihu. Na lukumani. Nga mondeo. Mwede mne mwale koti mbwabwa mba indumli. Mdumche komori, evaliri yangu juka uyonisane bo mdumche mkomori. Inu juka wane sakatwe infam. Inu juka ujone sakawe mrumisho wa lazimu. Usanteze douleriza. Alors, il faut que se réveille le femme comorien. Parce qu'un tiatun, yende soa nina buzidu me hata karto na rongo. Alors, leo soa nroache na rengiza. Ben ma buzidu me wa komori. Leo ngwa njao mweze medie ni mrungu njuhara hara. Hande izu ya njao nezu atama ni naika vazi. Mintina ura ujabano. Haina mru. Ewo mru njuhu mrespekte vani. Wali swali. Wo presese mwe cheki ba wandu arenti za tarehe shanyi wa jomba mlo yabo pipi walio nyinyi we damadi kamtina amunenti kamtina amunwa na komoro shamba no romba no ndo imu afanye fete na sona ya 47 kanteni kamunu haya ne fete to na mwenje ito na maji matuli bandu hazi mfoshima wanda wudazi mudadaye pare wanda tudorega bajo pare mdo libisa. Kamba mwa le shambwani, dabo nyo andru mdo ma direktor wa soneleki, marenge ma kamion, mwanikuwa na zijomba wa wajua fawaru mwata wajua fe. Juzi dezire nda hula, nda hundwa na zijomba wala, naza hundwa na zibaba wakati zituri, vuvuni. Haina mwa, eto wana mna ijomba tuwa, wati mende sirikali yapu, sirikali yaho. Mwanda sirikali yaho. Hebalu kawenda. Hebalu we mdu hindi, wewe, wamba ude sirikali yaho, ya mbaba ya mzadzaho. Shima wanyo komori kamtule balu ni mjoka wyelewa. Koma, ibalu jine siya komori mzuenga mtuko juru matandi. Na mreveidi nguwa. Nguwa nzi anzali, juzi makisali. Ya himaka uto intervira mguwa nzi kanzali, afumani usa wyelewa. Nguwa jelezo. Pasko nguwano, ulandi asasi hamanda we. Ulandi krapi. Kaa. Et Sénégal qui na uyeshi watina e population et Sénégal qui na uyeshi watina wana wa Sénégal ngono jana makisadi ya mibala ha ngurongo omrungu his ka deja il a commencé à regretter makisadi akaulila o matoni wewe kuna ulilo matoni matozi au gajodo la uzifubani bwafumani ngono makisadi tola ulandi arengeza mpapo wao yewewe. Watu rengeza, utojo paro jo rengeza, mbwa hujala wadunga na nele sisi la mau. Esisibara kazi mgu de mitube ne mashe ni malaika ni masabeza utife. Wafa kazi njeza. Alors, vous arrêtez parce que vraiment vous avez déjà, vous avez ne marre, on a ne marre de vous. Vraiment nani, mouni haya di ngohi, mbadia ula, mkeja wandru, mdone seche imanisha hanyu. Todo bira mwavaize sirine makoti mwenda mwakataza mwemeze media, mwabira mwoteta ushi. Avant de me mettre en position, quoi tu la conférence? Oh, circulant quoi fanya indi? Bah, des circulants quoi? Et position, quoi ton quoi ben quoi fanya conférence? Et les circulants quoi fanya indi? Quoi ton quoi fanya conférence? Oh, non, non, n'ya ou la quoi tu n'as pas dit, ouais, fanya, tu as ton quoi biron jomi jini? Oh, n'y a pas rabi, haya hao, après comme tu dois avoir un beau. Et ben, ni comme tu en as un nom. Warengenti otage, et wa wenis kwa tu te tonda, Fatima nanzali kwa tu te wabali ya yewatia. E watia majuniani na makanga awe warora e watia nkada ya wadada hanyu. Nu wadada hanyu na ni mashababi. Fati waza lika tutonde nga nenyu suke mta ni maka mikada ya mdohorani. Na ni wadada nga ni ya wanabada fati. Ni wadada mza wanabada fati. Shwa mwisu hanyu. Mwono kuwa na hanyu kwa mtuta wake nemana. Shanzali hazaya. Mwini hayabu wadada. Dadze. Muni haya bo mashababi fatu venu skato mdengani ya tobo mfungani mikaba ya mbohorani jamagonzi
wakati kao nwa zazemlo vala mwanda mwemsheme ya fati nga nye wana bada fati hu. Na mamjuka wana hanyu watso mwana fatu hu. Wanzali. Nwa baba wana hanyu de ulone sonelek. Fatahu. Wende mira mwuroni. Na mwune haya. Le mwimili anzali. Asasinye kuze wahanyu. Le mwimili atinanga anjaja asasinye populasyon. Oh non, mais on est où là? Alors, il faut arrêter parce que les moines sont les mêmes. Quand tu dis que tu es un homme, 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 tu es le droit de parler de ce que je vois dans mon pays. Tu es un homme, tu es un homme, tu es un homme. Ezenda onro ngamjuzaba norangwe karasisa tajonda ba kabatinje mazaparovira mwenti hatu namradi yenyu ndumlo ya namnadi yenyu ndumlo ko katamweze media mwalize bababa namnadi mru ya hatetare yafanya imagine je mamwenti rien parce que ni makatili ni mavalimu mjamangamizo wale wa komorisha ngoto mangamiza nini nyinyi ba nyinyi wanazijomba nyanyi wanazibada. Mdogo tuma kuti mkati kwa jono isa. Mimi tika maposto katha. Mimi tika majao. Tika maidala katha wakati wanya fulani. Me. Kisiki diala. Hey. Mwani kamtona haya mdeja mkati. Mura konteze posto makanizo. Na waka mjanta tampa dalil. Tika uja mwanzo. Dore vye wana shoko mori wa hima wezeleji. Pasu nga sinapulasi nkuha rumwe dunia si wanruwashe. Wana shoko mori na mje mrangariye. Rihime risampanye rungo zondo matu. Njo tuku zondro mangu wanu, mrenti mtido na mwavaya makoti kwa kanta mwamedia. Mwojo nesese tabiandiza hanyu. E ujuka ukanta mwamedia hajangu rongo. Naronese e imaji hanti. Naronese e provu ya hanti kamiti fanyaja utari ni wanaja mungu waunawo. Ne vous avez rien à faire. Mima mjo imaba nondongo. Wajibi wao. Wajojibi wao. Wakoza wongu wajokoza ame moi je parle. Personne que je peur Dieu. Wadaki awo pia. Ntu zara umru. Ntu manke mru respeche ujo shidanzi. Nti rongobali womyezi musubwa na vratala. Pasko ndi arumba. Maugwizi ni rongwa wangarujuhu kumlo bango ni kiamu. Assalamu alaikum wa ramatu vratala. Wabarakatu. Katende mwendo tezeleji. Ngamjo wa mta usuwa mahuso ni mwako mori. Wandunga nojuka uja wandunge. Mbushirioni. Bahati njema na mwisho mwema wa hairi. Na nyinyi wanazizi baba maudu mjoka na makenti hame eturbini. Mungu na zeturbini ya maudeka mkanti. Mungu na leni yo msohunti. Aya bo bahati njema na mwisho mwema ya hairi. Kati ni mwendo tezeleji. Mtausuma. Aya chao chao.